Yo, what's up people? Kademan Wilson in the house, Random Thoughts. Big ups kwa kila mse menyali watch Random Thoughts 3 na 4. Leo maze tuko in the house. Niko na guest, niko na speaker, niko na rapper, niko na motivation speaker, niko na poet. Maze leo kuna uhondo maze. So, ukiwa mta, ukiwa na watch maze, subscribe to our channel maze, show your love and support maze. Leo tuko ndani me. What's up? Tuko ndani leo. Niko na best, niko na guest, niko na artist maze. Anaitwa KJeffa. So tunataka tujue KJeffa ni nani na na rap hood gani. So what's up man? Yo bro. What's up man? What's up yo? Nafurahia sana kuwaona bana. Asante sana. Eh. So KJeffa ni nani? KJeffa is a Christian contented gospel artist. Mhm. Ya kutoka mtaa za Scotland. Kati wengine wanaoita 1890. Yeah. Hiyo ni Dogoto. Yeah, Scotland ni Dogoto bana. Oh bana, ukifika Dogoto salimia wasee bana. Jojo Scotland ni Dogoto. Mhm. 1890 wasee mazini mindo chairman huko. Wewe ndo chairman. Mindo chairman wa wasanii wengine wa Dogoto bana. Hapo saa. Ndio wana wa rap huko bana. Hapo saa mazini. So tuambie, tell us more about you. Karis Jeffa ni nani apart from just being an artist and a chairman? Manzi Karis Jeffa manzi ni wacha niseme tu ni Mkenya. Mm-hmm. Kenya manzi mwenye anajitoa. Mm-hmm. mwenye na hustle manzi. Mm-hmm. And so far manzi tuna hustle through music. Yeah. Through Christian content bana. Mm-hmm. Ndio manzi saa hizi kuna maneno ati Christian gospel artist wanaharibu siku hizi. Mm-hmm. Manzi yeah, we are there to stand and correct them bana. Kabisa. So ulianza mziki lini? Zamani bana. Zamani ni lini bana? Like tuseme like 2010 obos hizo huko na mambo mingi ya kureko. Siku hizo ilikuwa unafanya ma freestyle manzee, nilikuwa naona mic inachangamka bana. Siku zile za zamani, siku za kina Papa Fololo. Anaitango Daddy Owen. Anaitwa Daddy Owen bana. Mm-hmm. Hizo siku. Mm-hmm. So back in 2010. Yes. Although kwa industry size ndo nimeanza kuingia kidogo, like for the last 2 years. 2 years. Sasa ndo nimeanza kupenya kidogo. Mm-hmm. Tuone by the next 5 years kama Mungu atakuwa amebadilisha mambo. Any experience my learn through kutoka hiyo 2010 hadi saa hii? Yaani unaweza sema mazee, muziki imekuwa na struggle ni nini, yani ume navigate to can get through kitu amazi. Manzi saa hizi let me say that in terms of music somehow tricky. Kuna vile muziki saa hizi pande yangu haijaanza kulipa sana. Mm-hmm. Wacha hata nisiseme sana, haijaanza kulipa bado, unajua. Kuna vile saa hizi unajua, acha tutenge tu saa hizi kuna corona, kulikuanga hapo before. Ulikuwa unapata angalau ka event unapata kadhao ama dhao mbili. Saa hizi manze music iko chini. Iko chini. Hailipi sana. Tunaifanya just for passion and for representing Jesus. Hapo sawa manze. Mm-hmm. So manze naona kuna mabested wajue kiasi. Alafu tujue ni aje manze, unaitwa nani mzee? Mimi naitwa Simple Simon. Lakini kwa jina yangu kamili na wananitanga Simon Kinovi. Simon Kinovi. Yeah. Kutoka hood gani? Mtaani 1890. Hiyo ni Dogoto. Dogoto. Hapo sawa mzee. Na yeye mzee. Yo, okay. Unanita Vuke Besen. Yeah. Ama za Kinyambi hapo. Za Kinyambi. So, jina kubwa bana. Asante sana kwa kukaa bana. Okay, asante. Najua mnajua about Random Thoughts mzee. Yeah, tunaelewa. Hapo sawa. So Karis, tuambie, how many songs do you have? Are you working on a project ama album mzee? So far acha niseme niko na around 7 songs. Mm-hmm. I'm still working on a new projects. And I'm na plan before ifike deck. Yeah. Tuko tume release an album. Album ya around 7 songs. Yeah. Ndio tuna plan 2021 ikifika. Mm. Tuko 2020. Exactly. Mbao, 2021. Mbao. Yeah, 2020. 2020 2021 ikifika. Mm-hmm. Manzi
tuna hope gava itakuwa imetengeneza vitu kama itakuwa imefungua ma events bana. Mm-hmm. At least bana to show the world what we have to show, to share with them, you know. Yeah. Because manzi, I believe we have a lot of things to share with the community. Yeah, yeah, yeah. Although this, for now the situation is somehow tricky. Kuna hii song ulifanyanga ilikuwa inaitwa Mwite Yesu. Unaweza tuambie about Mwite Yesu na what inspired you to do Mwite Yesu? It was a very good song manzi. Manzi, there was a song I did back it's 1 year ago right now. Mm-hmm. Inaitwa Mwite Yesu. Mwite Yesu, I was inspired by, you know, every time when you call on a human being anakuangushanga, unajua kila time ukitegemea binadamu yani anakuangusha, unaona. So my idea was whenever you call on Jesus, Mwite Yesu ni call on Jesus. Yeah. Whenever you call on Jesus, things are different, unajua. Yeah. Vitu inakuanga tofauti sana na vile una expect. Yeah. Hii kitu si mdomo wetu bana. Kitu ni mdomo wetu bana. Vile unaexpect. Yeah, whatever, yeah, like that man. So album itakuwa inaitwaje? Album saa hizi. Mazi niko na album mpya natengeneza. Yeah. Inaitwa Kiri Boy. Yaani Kirinyaga. Yeah, boy from Kiri bana. Bana hapo sawa. Yeah, you know cheki. Na plan ku release by January 2021. January. Hope random thoughts ndio itakuwa the first guys to mzee launch hiyo album mzee juu. Eh. So unacheki nywele sijui uliumia ama ni aje? Ama hiyo ni branding. Ni branding bana, sio kuumia. Sio kuumia. Sio kuumia bana, ni at least bana ni branding. Yeah, na a part of fashion. Mm. Fashion mzee unajua at least uka neat. Even the Bible says cleanliness is second to godliness. Yeah. True. Hapo sawa. So tunaenda break kiasi. Mm-hmm. Tukirudi tunarudi na uhondo mazee. Big ups to kila msee mwenye anatusupport, kila msee mwenye ana show love. Big ups to Jose Trivia visuals mazee. Tunapenda sana. Tunaenda ka break kiasi afu tunarudi. Yeah, from a true story. H.O.P. Cardiman Wilson. Yeah, Kakaris Jeffa. Tell him. Godo lini bless ukanipia nilichotaka. Ndo mana sina stress mi hubonga ninavyotaka. Nikitaka kubonga taka unani forgive bila shaka. Na niki make blunder when it dado pizza baga. Random thoughts, tuko hapa hivi. Karis Jeffa in the house. Big ups to Jose Trivia na visuals zake mazee, tunashukuru sana. So mazee, Karis Jeffa unafilaji man? Mazee, I'm grateful mazee. Yeah. Kwanza kabisa juu ya uhai. Mm-hmm. Manzina anafurahia pia kukua hapa. Hapo sawa. So una work na which studio? Are you on a recording label? Right now I'm not at any label. Mm-hmm. Although I've worked like with the two studios. Yeah. For now. Mm-hmm. Nimework na moja inaitwa Jabba Production. Jabba Production. Mm-hmm. Ingine ni Top Sound Production. Huyo ni msi anaitangoa. Huyo anaitwa producer Shah. Producer Shah on the beat. Huyo mwingine nimewaka na Rise Radio. Mhm. Anzi kuna ngoma mlifanya na Cardiman Wilson ilikuwa inaitwa Tangaza Msimamo. It was a very good song. Yeah, they say so. They say so. So naipenda sana. Mashakubali. So nataka nijue weka K Jeffa. Mm-hmm. Ngoma zako waga unazipusha aje? Manzi, for now platform yenye tumebakisha saa hizi manzi jua kuna events. So far tumebakisha kuzi push through YouTube. Mhm. Mazi kushare na mabeshti. Yeah. At least unatafuta kama unaweza pata angalau ka airplay kwa social media, unajua. Yeah. Kwa TV. Mhm. Hapo sasa bado wanatulenga. Kini tunatafuta mbaya sana. Sikajali bana. Yeah, una represent Christ bana. Yeah, man. You are more than conquerors bana. You are more than conquerors bana. Hapo sawa. Mm. So mazi, ubeshti amenyamaza sana. Do you have a talent, man? Ni talent. Mm-hmm. Kiasi. Ehe. Yeah. Niliacha kiandika mistari bana, kuliendaje? Mwanzie zilu nimelea, lakini unajua kizungu ni ngumu.
ngumu sana. Kizungu ni ngumu. Eh sana. Inakuja kupatwa na kizungu mputi. Yes, pole sana bana. Yuo mdogo mdogo. Hapo sawa. Mm. So, what's your occupation mazi apart from muziki unafanyanga kazi gani? Apart from music? Mm-hmm. I am a musician. I also write music. Yes, you're a songwriter. Sorry, I'm kidding. Okay, I'm a songwriter. Yeah. Manze, I can do some video shooting. Yes. Video editing, manze. Mm-hmm. Tukisaidiana na Jose Trivia. Uh-huh. And let me just say, call myself a content developer. Mm-hmm. Manze, anakuanga na some musically minds, unacheki. Musically minds. Musically minds. So yeah. Apart from music, mm-hmm. I do music. Apart from music, you do music. So it means that you are musical. Manze, I'm musical like an instrument. Apo sawa. So what's the future of KJFA? My future is to one day create a platform for an unrecognized artists. Mm-hmm. Like, mecheki, right now kuna hii jeshi manze. Ni wasani wabaya sana, mecheki, wanoma sana. Lakini platform yao iko chini sana unajua. Kupata kusikika ni manzi inaweza kuwa ni challenge kwao. So manzi one day in my lifetime na plan ku start like a label hivi. Label, record label. Yeah. Kiempire hivi. Nikuwe nina brand wasanii. Yeah, yeah. Na wasign hapo. Na wasaidia penye kadri ya uwezo wangu. Alafu bado nitakuwa na nini nina participate kwa project zingine kama za charity events hivi. Yeah. Kusaidia manzi watu wenye wajiwezi sana. Mm-hmm. That's the future. Back. That's the future. Giving back to the community bro najua. Yeah. Tukaa hizo. Hapo sawa manzi. Yeah. Napenda sana venye mnasema ningependa kuanzisha a label that itakuwa inapatia na platform. Na pia kushikilia wasio wenye wako na talanta kweli bana na wajiwezi. So mazeno mba hiyo kitu ikuwe an amen with capital letters bana. God first hakuna kitu inashindikana bana. True mazi. So government unaona imelegea wapi when it comes to supporting the artist ama investing in them? Ni challenges gani unapitia kama msanii? First of all, naweza anza kwa kublame. Kublame the Kenya musical industry. Mm-hmm. Unajua kuna wakati mwingine unapatanga music yetu inaweza lipa like for example tuseme like a country like Nigeria. Mm-hmm. When you compare Kenyan music with Nigerian music, Kenyan music is a little bit go down kidogo lakini ukicheki like Nigerian artist they support each other. Yeah. Unajua wana supportiana. Wanashikana mikono. Yeah. When you come to Kenyan music, wakati I remember the first time when I recorded a song in my village. Yeah. The first time. Mhm. Manzi mbogi ilikuwa nataka kusikiza ngoma yangu sana lakini idea yao ilikuwa kunisikiza. Idea yao ilikuwa kucheka, unaona? Wanataka kunisikiza, waone ai. Kawezi. Kawezi bana, wanataka kukusikiza wakucheke, unaona? So ukifika like ngoma yako ikisikizwa kidogo na government, hata kama ngoma yako ni dope, unaweza pata in Kenya it's the only place that you get famous and you don't get you earn nothing. You get famous and yet you earn nothing, unaona? So yeah, that issue naweza blame gava sana. Gava. They are not paying the artist, you see? Hii ni sad. My friend, mimi kitu moja najua, don't pay me money but buy my music, unaona? Yeah. Don't give me money, just buy my music. Yeah. Hiyo kitu manzi utakuwa umesupport sana. So swali next ni umesema wasi wa buy muziki wako. Are you on Skiza Tune, uko kwa iTunes, uko umeregister na MCSK ama muziki inaweza rudisha aje doo yako bana? Right now I'm in the process ya registration kwa MCSK. Zile nini platform tunatarajia zilipe saa hizi ni like Audiomack. Nisha upload ngoma yangu kwa Audiomack. Yes. Unaweza pata ngoma zangu kama 5 hivi kwa Audiomack. Pia utapata kuna nini kingine, website nyingine inaitwa mdundo.com. Ukisearch tu pale uandike Kariz Jeffa, K A R L I Z
Jeffa. Usachi mdundo wanakuletea content zangu. Mm-hmm. Na pale pale kawaida YouTube. So major collabs zenye ushaifanya na utuambie concert yenye ushaichapa. Unaweza unakumbuka mazai iliweza. Collab ya kwanza nimefanya na msifu mmoja wa Ushago. Mm-hmm. Anaitwa David Kezil. Mazai big up penye yako. Mm-hmm. Alafu nikaenda hivi kidogo nikafanya ngoma nyingine na msifu mwingine anaitwa Biblezo. Mm-hmm. Ngoma fulani ilikuwa inaitwa To The Top. Yeah. Kutoka hapo nikaingia area za KKY Town. Mm-hmm. Nikapatana na jeshi nyingine mbaya sana. Mm-hmm. Inaitwa Hatso Production. HOP. HOP. Bana. Mazee nikapatana na CEO wa HOP. Yeah. Tukaachilia kitu kali. Mm-hmm. Kitu inaitwa song yenyewe inaitwa Tangaza Msimamo. Tangaza Msimamo. Utatupata pale on YouTube. Yeah. You can view our content and support where you can. Mm-hmm. So the na bado natarajia other major nini? Collaborations. Concerts. To concerts mazi kuna vile. Sijakuwa kichapa concerts. Sijakuwa mazi. Inakuwa jitume bana. Jitume. Mazi tunatarajia kutoka next year mambo itafunguka. Itafunguka. Yeah, so Karis. Yeah, uko na advice gani kwa wasee wa mtaa na upcoming artists bana? Mazi hapo nyumbani. Kwanza nitaanza na wasee wa mtaa. Asema mtaa naweza sema tu mzee kila mtu ajitume. Yeah. Kila mtu anything that you are doing mzee, mm-hmm. don't sit down. Make sure you are moving. Yeah. Don't stop where you are mzee. Mm-hmm. Make sure you have one step ahead mzee. Uh-huh. Hata kama unaenda pole pole mzee, try mzee kidogo tu. Mm-hmm. Jaribu hata kama ni unaenda pole pole. Yeah. Move. Don't stay at one place. Alafu secret yako kama msani wa gospel ni gani? Mzee secret yangu saa hizi mzee ni maombi peke yake. Mm-hmm. Maombi mazee na kuamini ya God siku moja atakuja kufanya kitu unaona? Yeah. Maombi kwa sana. Mm-hmm. That's my secret. So wasee mmesikia prayers God you answer prayer. Alafu wasee wajitume. Mm. Na mazee mjikaze sana. One day one time tutakamcommunicate it na tutakamkuwa celebrate sana mazee. Tunawapenda sana. Yeah, hapo sawa. So tunaenda break kiasi wasee. Najua kuna weather leo wazee imetulemea lakini bado tunawapenda. Random Thoughts hapa hivi tuko in the house. Jose Trivia mzee, big ups to HOP, big ups to Goshen Resort, big ups kwa kila msema nyana tupenda. Tunaenda kwa break kiasi alafu tunarudi na freestyle man. JJ Karis, what's up? Lodo Masi. Who else? Aha, Random Thoughts Karis Jeffa ndani ya nyumba. Yeah. Top Sound Production. Whoa. Let me talk about this man. Man yeah. Walk on the water, it is fun. My fire by fade is a miracle waka. Hata chini ya maji bado moto unawaka. JJ kuki ateka. Hata ukipita maadui wanacheka. Nasema eti we unalalianga mkeka. Washo kwake tu ndiko situ. Beleza kwa ndiko nambisha baba. Nazani shananga. Nataka mimi tuwe kwako. Jumapili niko kanisa baba. Kutisha baraka. Nataka mimi kuwe wako. Beleza kwa ndiko nambisha baba. Nazani shananga. Nataka mimi tuwe kwako. Jumapili niko kanisa baba. Kutisha baraka. Mm. Yes. Yeah. Mr. Fire. Fire. Red like fire. Fire. Holy Ghost fire, we are blazing. Fire. Holy Ghost fire, we are blazing. Yeah. Mr. Pondy fire. Fire. We are cool, we are hot like fire. Fire. Holy Ghost fire, we are blazing. Holy Ghost fire, we random Mr. Fire. Apo sa. Karis. Call this is like that to pull it. No regret, this is never too late. We walk into the devil under the duvet. We put a shot like a bullet. Tell this is like that to pull it. No regret, this is never too late. We walk into the devil under the duvet. Taka mimi kuwe kwako. Jumapili niko kanisa. Taka mimi kuwe kwako. Nabisha baba, lazamisha nanga. Nataka mimi kuwe kwako. Jumapili niko kanisa baba. Nitisha baraka, nataka mimi kuwe wako. Ndio kwa Mr. Pondy fire. Inakulia hot like fire. Fire. Holy Ghost fire, we are blazing. Yeah. Holy Ghost fire, we are blazing. Ndio kwa Mr. Pondy fire. On the fire. Inakulia hot like fire. Like fire. Holy Ghost fire, we are blazing. Holy Ghost fire, we are blazing. Yo yo, what's up my dude? Ninashukuru sana kwa time through mazi. Random Thoughts mazi. Nakupenda sana mazi. Hapo sawa man. Kabisa.